Mjambo wanafunzi, karibuni katika kipindi cha leo, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Julai mwaka wa 2021 siku ya Alhamisi. Kipindi chetu cha leo kitakuwa kuhusu mada kusikiliza na kuongea, mada ndogo ikiwa haki za watoto. Kwanza kabisa, mtoto nani na haki ni nini? Haki ni chochote ambacho mtu anastahili kupata ambacho ni halali. Chochote anachostahili kupata mtu ambacho ni halali ni haki. Mtoto ni mtu yeyote kulingana na kamusi ya karne ya 21 au kamusi ya Tuki, kamusi sanifu, toleo la tatu. Kulingana nayo, inafafanua neno mtoto kama mtu yeyote ama binadamu yeyote ambaye ana umri mdogo au umri wa miaka michache. Binadamu yeyote aliye na umri wa miaka michache ni mtoto. Vile vile, kulingana na katiba ya sheria za taifa letu la Kenya na ulimwengu mzima, au katika taifa letu la Kenya peke yake tunapoangalia, tunaambiwa mtoto ni mtu yeyote ambaye hajahitimu umri wa miaka 18. Kwa hiyo yeyote ambaye hajahitimu umri wa miaka 18 anaitwa mtoto. Mwanafunzi, natumai umeelewa maana ya neno mtoto na umeelewa maana ya neno haki. Kwa hivyo tunapounganisha maneno haya mawili, haki na mtoto, au haki ya mtoto au haki za watoto, tunamaanisha kuwa chochote ambacho ni halali na anachostahili kupata mtu ambaye ana umri mdogo, kama wewe hapo ulipo nyumbani, au kwenye sheria nyingine, au katika sheria za taifa, mtu yeyote ambaye hajahitimu umri wa miaka 18. Kwa hivyo mimi mwalimu si mtoto, wewe ndiwe mtoto kwa sababu hujahitimu umri wa miaka 18. Je, ni mambo yapi haya au ni vitu vipi hivi ambavyo wewe kama mtoto una haki ya kuvipata au unastahili kuvipata? Mojawapo ni elimu. Kila mtoto ana haki ya kupata elimu. Ana haki ya kupelekwa shuleni na kusoma. Ana haki ya kupata elimu ya nyumbani, kama vile kufunzwa au kufundishwa mambo ainati ya kiwemo kupika, kufunga mifugo, kufanya kazi nyingine za shambani na kadhalika. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kujifunza chochote ambacho kitamfaidi katika maisha yake. Hiyo ndiyo elimu. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kupata elimu, iwe ya darasani au iwe ya nje ya darasa. Kwa hivyo kila mtoto katika taifa la Kenya ana haki ya kuelimishwa au kupelekwa shuleni na aweze kupata elimu, kwa sababu bila elimu hii basi maisha yake ya alhalafu hayatakuwa mema vile. Kwa hivyo haki ya elimu au elimu ni haki ya kila mtoto. Hiyo ni haki ya kwanza. Na vile vile mwanafunzi uelewe ya kwamba naam, una haki ya kupata elimu, lakini si elimu yoyote unayojiamulia wewe mwenyewe. Si elimu yoyote ama si kusoma chochote unachoamua wewe mwenyewe. Elimu unayostahili kuipata ni ile ambayo imekubalika na jamii husika, na utaipata elimu hiyo kwa kuelekezwa au kwa kufunzwa, bali si wewe kujifunza mwenyewe ama kuamua ni nini utakachokisoma ama utakachojifunza wewe binafsi. La hasha. Ni elimu utakayoelekezwa ambayo jamii imekubali ya kwamba elimu hiyo itakuwa na manufaa chanya, kwako na katika maisha yako wewe mwanafunzi. Hiyo ndiyo elimu ninayoizungumzia ambayo una haki ya kuipata. Haki nyingine ni haki ya malezi.
Ni vyema tukizifahamu haki zetu kama watoto. Mtoto yeyote ana haki ya malezi. Ninapozungumzia malezi ni kwamba mtoto anastahili alelewe na wazazi vinavyo au jinsi inavyostahili. Bali si kuteswa, kudhulumiwa, kunyanyaswa na kufanyiwa mambo ambayo hayastahili kwa mtoto. Mtoto ana haki ya kutunzwa na kutuzwa vizuri na wazazi wote, ama mzazi mmoja, ama jamii ambayo inahusika na utunzi wa huyo mtoto. Kwa mtoto ana haki ya kutunzwa vizuri ama ya malezi. Haki nyingine ya mtoto ni mavazi. Mwanafunzi mpendwa, mwanafunzi kama wewe au mtoto kama wewe, una haki ya kupewa mavazi kulingana na uwezo wa mzazi wako. Bali si yale mavazi ambayo wewe mwenyewe utajiamulia. Na naposema hivi sisemi uende uanze kumsumbua mzazi yeta kununulia nini, akununulia nini, la hasha. Namaanisha mavazi yatakayokusitiri ili usipatwe na baridi. Kwa mfano wakati huu ni msimu wa baridi. Unastahili kupewa mavazi ambayo yatakukinga dhidi ya baridi na yakuepushie mbali magonjwa mbalimbali yanayoletwa na baridi. Kwa hiyo una haki hiyo ya mavazi. Una haki hiyo ya mavazi ili ujisitiri. Usije ukatembea tuputupu ama uchi. Hiyo ni haki ya msingi. Kwa hivyo kuna haki za msingi kama mavazi. Vile vile chakula ni haki ya msingi. Una haki ya kupewa chakula. Mwanafunzi una haki, au mtoto una haki ya kupewa chakula mahali popote ulipo. Ukiwa shuleni una haki ya kupata chakula. Ukiwa nyumbani una haki ya kupata chakula. Kama hakipo ama wazazi labda hawana uwezo wa kukipata, inaeleweka, lakini ni jukumu lao kama wazazi kuhakikisha kwamba wanaleta chakula mezani nawe unapata kukila kwa ajili ya ukuaji unaostahili. Kwa hivyo wewe kama mtoto una haki ya chakula ili uweze kuwa vizuri. Uweze kuwa vizuri, na mtoto ambaye amekula vizuri, ambaye amekula vyakula ambavyo vina virutubishi vyote, viwe na wanga, protini, vitamini na kadhalika. Kwa hiyo una haki hiyo, na ni mojawapo ya haki za kimsingi mno ambayo wewe unaihitaji ili uweze kuwa na ukuaji ulio bora. Kwa hivyo mwanafunzi, mtoto asinyanyaswe kwa kunyimwa chakula. Hiyo itakuwa ni kinyume na sheria za taifa la Kenya na kinyume na sheria za haki za mtoto, kwa sababu zimelindwa na katiba ya taifa la Kenya. Kwa hivyo mtoto anayenyimwa chakula, mtoto anayenyimwa elimu, mtoto anayenyimwa mavazi, na wazazi wangali hai ama jamii ngali hai ambayo inastahili kumshughulikia, basi jamii hiyo, mtoto mzazi huyo ama wanaomtunza hao, wanakiuka sheria za kibinadamu na sheria za taifa au katiba ya taifa letu la Kenya na ulimwengu kwa jumla. Vile vile wanafunzi, mtoto ana haki nyingine nyingi. Kwa mfano, mtoto ana haki ya kujua ni mambo yapi yanayoendelea katika jamii yake, na apate ujumbe ambao utamwezesha kujua hayo yote. Hiyo ni haki ya mtoto pia. Ana haki ya kupata au anastahili kupata ujumbe au taarifa kuhusu mazingira anamuishi, kuhusu taifa lake, au kuhusu chochote kile kinachoendelea, ili aweze kukua akijua mambo jinsi yanavyoendelea katika mazingira yake, au aweze kuwa na ufahamu mzuri au kuelewa vyema mazingira yake. Kwa hiyo mtoto ana haki ya ujumbe wowote ule ambao utamsaidia kuelewa mambo yanayoendelea, jinsi yanavyoendelea na yanavyostahili kuendelea. Mwanafunzi pia, mtoto ana haki ya tiba na afya nzuri. Mtoto ana haki ya kuwa na afya nzuri. Hakuna mtoto aliyezaliwa ili aweze kuwa na afya chwara chwara au afya ambayo haistahili.
Mtoto ana haki ya kuwa na afya nzuri, na anapopatikana na ugonjwa wowote, anapokuwa mgonjwa, mtoto anapokuwa mgonjwa ama mdhaifu kimwili, anastahili apelekwe hospitalini au anastahili apewe dawa ambazo zitamsaidia ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida kwa ajili ya ukuaji ulio bora. Kwa hiyo mtoto ana haki ya afya njema, na afya njema yatokana na kutunzwa vizuri, yatokana na kula vizuri, vyakula vyenye virutubisho au madini yote matatu ambayo nimeyataja: vitamini, protini na wanga. Kwa hivyo ana haki ya kupewa malezi mazuri pale mahali, hata mahali pa kulala pawe pazuri ili awe na afya nzuri. Kwa hivyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinachangia mtoto kuwa na afya nzuri. Pia akili zake ziwe sawa zinasaidia pia mtoto kuwa na afya nzuri. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya haki za mtoto. Nazo haki za mtoto ni nyingi mno. Baadhi yake tumezitaja. Mtoto asidhulumiwe. Ana haki ya kutodhulumiwa. Mtoto ana haki ya kutoteswa. Mtoto ana haki ya kutonyanyaswa na kukandamizwa na jamii yoyote ile. Mtoto asifanyiwe hayo yote kwa sababu huo ni unyama. Nawe kama mtoto, unapoona mtu fulani anakiuka haki zako kwa kukudhulumu, kwa kukunyanyasa, kwa kukandamiza, basi una uhuru na uwezo wa kumpeleka au kumshtaki kwa mtu yeyote katika jamii ambaye unaamini anaweza akakusaidia. Tumewaona watoto wengi wakidhulumiwa kwa sababu hawaelewi wala kujua haki zao. Kwa hivyo unapozijua haki zako, basi ni vizuri uwe makini ili zisije zikadhulumiwa ama wanaokutunza wakaenda kinyume na haki hizo. Mtoto asibakwe. Kwa hivyo hicho ni kinyume na haki za mtoto. Waweza jadili haki zaidi kwa wakati wako, lakini kufikia sasa sina jingine ila kuwatakia kila laheri. Muwe na siku njema, nawe kama mtoto uzifahamu haki zako za kimsingi ambazo tumezitaja au tumezizungumzia. Kila laheri.